يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. لله طاعة والاستغفار، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته وأزواجه الأطهار وعلى أصحابه المهاجرين والأنصار وعلى من سار على طريقهم واتبع هداهم ما تعاقب الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله جل شأنه، فهي زاد المؤمن ودليل الحائر، من تمسك بها غنم ومن نأى عنها غرم. هي الوقاية بين العبد وبين عذاب ربه. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. عباد الله، إن الزمان يدور كما يدور الرحى، عشية تمضي وتأتي بكرة، والناس فيه بين مقبل ومكثر، وقادح وراقد، وجاد وهازل، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها، والسعيد منهم من عرف حظه من مواسمه فاغتنمها، وشمر أن ساعد الجد وما فرط فيها. فإن في مواسم الخيرات لمربحا ومغنما، وفي أوقات البركات والنفحات لطريقا إلى الله وسلما، يوفق إليها الساعون المجدون، ويزاد عنها الكسولون على القعدة. الزمن إبان ذلك كله وحيد تقضي، بطيء الرجوع من فرط في لحظة منه لم يدركها مرة أخرى، لأن ما مضى فات والمؤمل غيب، وليس للمرء إلا ساعته التي هو فيها. فيا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. عباد الله، إخواني في الله، كاريبوني بعد سيكو مبيلي رمضان إتاينجيا. رمضان نموزي وخير. هذه السيكو زنبادلكا، ما سيكو ينبادلكا، إنكوجة مواسم الخيرات، سيزون أمبازو أنفاكو فانيا مامبو ميما، سيزون أمبايو أنفاكو كثيريشا مامبو ميما. عباد الله، lazima umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue kwamba Allah amekupatia hii fursa. Hujui kama utapata fursa ingine. Usipochukua nafasi ya hii fursa, umepoteza khair mingi kabisa. Na mnajua hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, alisema raghima anfun, ameangamia yule ambaye Ramadhan imemkujia walam yughfar lah, na hakusamehewa dhambi zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alisema, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba, yule ambaye atakaye simama ani atafanya Ramadhan akiamini imanan, anaamini Allah ndiye amefaradhisha hii saum, wa ihtisaban, anatarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa dhambi zake zote zilizo pita. Ibadallah, katika hizi zama kuna yule ambaye anakimbilia khair na anafanya khair, kuna mwingine ni mvivu na kuna mwingine anaghafilika. Wewe angalia nafsi yako na ujue kwamba laysa lilmar illa sa'atuhu allati huwa fiha, hauna wakati isipokuwa ile wakati uko ndani yake sahihi. Haujui nini itatendeka next. Tuko na janaza tunasalia, huyo mtu labda tunamsalia alitarajia kufikiwa na Ramadhan lakini haijamfikia. So wewe bado uko hai, ishi ile wakati wewe uko ndani yake. Uko na tu hii wakati, wewe weka kwamba hauna wakati mwingine isipokuwa huu ambao itakufanya ukithirishe khair, na si kufanya mambo ambayo haina maana, mambo ambayo itakutoa katika njia ya Allah. Kisha mtu anachukuliwa baghta ghafla akiwa hana amali yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na aliishi miaka 30, 50, 90 katika hii khair na hakufaidika na kitu chochote kile. Alikaa tu kwa mchezo, alikaa tu kwa upuzi, alikaa bila kumridhisha Allah, akakimbilia dunia yake,
akangangana na dunia yake, alafu mambo yake yote inaisha. Anaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Nini utapatia Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati unaongeleshwa na Allah? Kwa sababu kila mtu ataongeleshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa bainaka wa baina rabbika turjuman, haina baina yako na baina ya Mola wako mtu anafanya translation. Utaongeleshwa direct. Wa inna wa'da Allahi haqq, hakika ile kitu Allah ameahidi ni kweli. Hii dunia isikudanganye, kwani ni kupita na utakutana na Mungu wako. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda. Ibadallah, ikiwa Ramadhan, yunadi almunadi almalak, ambaye sio lazima usikie sauti, ni kitu inaingia kwa kalbi yako. Ya baghi alkhair, ewe ambaye unataka khair, kimbilia hiyo khair. Wa ya baghi ashar, ewe ambaye unataka shar, punguza shar katika mwezi wa Ramadhan. Huu ni mwezi ambao unafaa kuchuma mema na kukithirisha mema. Hata mtu muovu vipi, anafaa kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. La'alla rahma ya Allah itampata, akaongoka na akakuwa mtu mzuri. Na usikue yule mtu ambaye anaabudu Ramadhan. Kaifa ya'budu wahid Ramadhan? Ndani ya Ramadhan yeye ni malakun karim, yeye ni mtu mzuri, ni kama malaika, hafanyi dhambi. Pindi Ramadhan imetoka, anageuka anakuwa kama shaitanu rajim. Usikue mtu anaabudu Ramadhan. Kwa hivyo kuwa kama salafu salih, masahaba na maulama, tabi'u wa tabi'in, kanu yad'una Allah sittata ashhur an yuballighahum Ramadhan. Walikuwa naomba miezi sita ya Allah tufikishe Ramadhan. Baada ya Ramadhan wanaomba Allah miezi ingine tano, Allah wakubalie amali yao ambao walifanya ndani ya Ramadhan. Ibadallah, na katika dua zao, Allahumma sallimni ila Ramadhan, ya Allah niweke salama paka Ramadhan. Wasallimuhu li, yaka salama Ramadhan ili nifanye mambo mema. Watasallamuhu minni mutakabbala, na ukiniweka, ukifanya nifunge Ramadhan, baada ya Ramadhan kubali dua yangu. Hii dua alikuwa anaomba Abi Ayyub Sikhtiani rahimahullahu rahmatan wasi'a. Unafaa kuomba hii dua ibadallah. Innal quluba albashar, moyo zetu, kad yatariha kama yatari min awamil ta'thir, inaweza kukuathiri ima kwa uzuri ama kwa ubaya. Muhimu ni wewe ukue katika njia ya Allah, kama vile maulama walisema. Imam Sufyan Thawri alikuwa anasema, ama anasema kwamba tariq ila Allah tawil, njia ya kwenda kwa Allah ni mrefu. Wanamshi fiha kasulahfa, tunaenda kama tortoise pole pole. Laysa tilghaya an nasil, sio lengo kufika, lakini namutu wa nahnu ala hadha tariq, yani tukufe tukiwa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, katika huu mwezi unafaa kutayarisha moyo wako, mwili wako, kila kitu yako ili kukaribisha Ramadhan na ibada. Naharuhu siyam, mchana wake ni kufunga. Wa layluhu qiyam, na usiku wake ni kusali. Ibadallah, soma Qur'an, nafunga kwa mchana na usiku sali na usimame na Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia alimwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, hii mwezi Allah anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndani yake uliteremshwa Qur'an. Hudan linnas, hii Qur'an inaongoza watu. Wa bayyinatin min alhuda walfurqan, innahu shahru as-sawm, ni mwezi wa kufunga. Walbir, na wema. والصلاة نصلاة والصدقة نكتوى الصدقة. عباد الله شهر لجام الشهوات, نموزي يكفنج متمنيو نفسيكو مويوكو. إمام ابن القيم الجوزي كتك كتاب يدا والدواء أمي سيما كومبا مويو وكيزا كوبيغانا نبيتوميلي مويوكو تتوليا. الشهوات متمنيو نفسيكو, زيل الشهوات desires والشبهات misconceptions ambazo zinakutoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna shahrul mubarak shahrul istizad min at-taqwa, ni mwezi ambao unakithirisha kufanya wema zaidi. Ibadallah, takhliya wa tahliya, unafaa kufanya vitu mbili. At-takhliya tathirul qalb, ni kusafisha moyo wako na uchuki. Watu wamechukiana, watu wamegombana,
tafuta nafasi kabla ya Ramadhani msameheane. Watu wamekosana, wamepigana. Huu ni mwezi wa takhlia. Walbughd, unachukia mu'min. Umewacha wale watu wote wanaudhi waumini. Unaona tu mu'min ndio unamchukia. Walhasad, na wivu. Walbaghdha, washahna, hizi zote. Wivu, vita, kila kitu. Unafaa uziweke mbali. Watahlia, amalu bitta'at. Ni kufanya mema ambao itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema katika Qur'an, kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Saum imefaradhisha juu yenu kama ilivyofaradhishia wale walikuwa kabla yenu, ili mpate kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Faya baghiya al-khair aqbil wa ya baghiya ash-shar aqsir. Ewe ambao unataka khair, kimbilia hiyo khair, na wewe ambao unafanya shar, punguza hiyo shar. Ibadallah, inna shahra al-ramadhan la fursatun kubra, ni fursa kubwa. Fi an yathhira al-mar'a nafsahu, mtu asafishe nafsi yake. Bisawm fi an-nahar hatta tatahayya lit-tadabbur al-ayat al-Qur'an fi al-layl. Funga mchana wa Ramadhan na ufanye mema, ili ukiamka usiku kusali uweze kufikiria maana ya Qur'an. Usome Qur'an bit-tadabbur, usome Qur'an kwa wingi. Ibadallah, Allah jalla jalaluhu anasema, inna nashi'ata al-layli hiya ashadd wat'a wa aqwa muqila. Al-Qur'an athari yake kubwa, na ibada athari yake kubwa ni wakati wa usiku, sio mchana, wakati uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allah yanzil, Allah anashuka, kama yaliqu bi jalali, kama anavyoshuka yeye anajua jalla jalalu, kila usiku. Na anauliza hal min sa'il, kuna mtu anataka kitu nimfanyie, kuna mtu anaomba istighfar nimsamehe. Ndio maana kuamka usiku na kusali ni bora zaidi na kusoma pia Qur'an. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana awwalu laylatin min ash-shahr ramadhan, ikikuwa mwanzo wa Ramadhan, yani idha kana awwalu shahrin min shahr ramadhan, sufidat ash-shayatin wa maradatul jinn, wala shayatin na iblis na maradatul jinn wa naudhi waja wa Allah, wote wanazuiwa kuudhi waja wa Allah, wanawekwa mbali. Inabaki wewe na nafsi yako, inabaki wewe peke yako upigane na nafsi yako. Wa ghuliqat abwabu an-nar, milango yote saba ya jahannam inafungwa. Falam tuftah minha baba, hakuna mlango inafunguliwa. Wa futihat abwabu al-janna, milango ya janna inafunguliwa. Falam yughlaq minha baba, milango yote nane ya janna inafunguliwa. Na katika hii milango nane kuna mlango Allah ameuwekea watu wa kufunga peke yake. Imam Bukhari bawaba fi kitabi sahih al-Bukhari akasema, babu rayyan lis-saimin, kuna mlango unaitwa Rayyan, ni wale ambao wanafunga kwa wingi wataingia na huo mlango, hakuna mwingine ataruhusiwa kuingia isipokuwa wale ambao walikuwa wanafunga Ramadhan. Wa yunadi al-munadi kulla layla, hiyo kila usiku wa Ramadhan anaitwa mtu, kuna malaika anakuja anakuwekea kwa moyo wako, sio lazima usikie hiyo sauti, ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi ash-shar aqsir wa lillahi utaqa min an-nar wa dhalika kulla layla. Na Allah anaepusha watu fulani kwa moto ya jahannam kila siku ya Ramadhan. Fa hiya shahrur rahma wal maghfira wa itqum min an-niran, huu ni mwezi wa rahma na maghfira na kuepusha watu na moto wa jahannam. Min awwal ramadhan, paka mwisho wa Ramadhan. Ibadallah, kwa hivyo huu ni mwezi ambao unafaa kukithirisha mema na kufanya mema na ufurahi kwamba mwezi wa Ramadhan unakuja. Yani kama ni mu'min usifikirie ati nitakana njaa, nitachoka, usifikirie hiyo. Fikiria kwamba Allah ndiye amekuamrisha na yeye ndiye amefaradhisha saum na yeye peke yake ndiye atakaye kulipa. Furahi na uombe Allah atufikishe Ramadhan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wal hikma. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أشعر في هذا الشهر المبارك بضرورة كتاب الله كضرورة الماء والهواء. جتاريشي كم هو مبيتونا شعبان وكسوما قرآن نموزوا شعبان نموزوا قرآن بيا. جتاريشي رمضان وجيو قمبا ونيتاجي قرآن نكسوما قرآن نتدبر بالقرآن kama vile unahitaji maji na hewa kuishi. Na ujue kwamba Ramadhan ni mwezi wa Qur'an, ibadallah. Na Allah anasema, yani kaila hadith tumepitiza kwamba shayatini wanafungwa, milango ya janna inafunguliwa, ni wewe tu na nafsi yako. Ukiharibu Ramadhan usimlaumu shaitan, usimlaumu iblis, hukumuona mahali, ni wewe peke yako. Na ujue kwamba unahitaji hizi ibadat ili zikuongezee mizani yako siku ya kiyama, wakati utakutana na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, huu mwezi pia ni mwezi wal jud, jud wal infaq, ni mwezi wa kukua mkarimu na kutoa sadaqa. Weka katika Ramadhan kwamba utalisha maskini, utafanyia watu wema, jaribu hata kama ni mtu mmoja umtolee. Huu ndio mwezi. Usipofanya wema katika huu mwezi, ujue uwezi kufanya mema yani katika miezi mingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, akikataza ubakhili, qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Kama mngekuwa mnamiliki riziki ya Allah, watu wangezuia khashyata al-bukhl, khashyata al-infad, watu wangekuwa wanazuia hiyo riziki ili isiishe. Na binadamu ni bakhil, ni bakhili sana. Hii aya ilishukia mushrikun. Rasul alikuwa anambia sallallahu alayhi wasallam, ambia hao mushrikun kwamba kama wangekuwa na miliki riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawangetoa hiyo riziki. Khashyata al-infad, wanaogopa iishe. Tusikwe kama hao watu, tutoe sadaqa. Na tujue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ajwadun nas, alikuwa ni mkarimu. Wa ajwadu ma yakunu fi ramadhan, na ni mkarimu sana wakati wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, wakati anakutana na Jibril, yudarisul Qur'an, anamfunza Qur'an. Na maulama wametaja sababu mbili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kukithirisha aljud wal infaq katika mwezi wa Ramadhan. Ya kwanza, amekutana na ruhul amin, aminul wahyi Jibril alayhi salam. Ya pili, alQur'an, anafunza Qur'an kila usiku na Jibril alayhi salam. Isipokuwa Ramadhani yake ya mwisho, kila Ramadhani Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakutana na Jibril mara moja. Ramadhani ya mwisho ya mwaka wa 10 walikuwa anakutana mara mbili kila siku, wanamaliza Qur'an, na akafanya itikaf siku 20, na ilikuwa ndio Ramadhani yake ya mwisho sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alipiga mfano kwa hadith sahih ambao ni muttafaqun alaihi. Mtu bakhil na munfiq, yule bakhil na yule anatoa, ni kama mtu amevaa dira, ile ama ambayo inazuia mtu, ambayo imefika hapa. The more unatoa, the more inazidi inafunika mwili wako wote. Hata mtu akitaka kukuumiza hawezi kukuumiza. Yani sadaka inakukinga. Na bakhil, the more anazuia, the more hiyo kitu ambayo inamzuia chuma inazidi kuondoka. Hana kinga yoyote ile. As-sadaqa iko na sir kubwa sana, ibadallah. Kwa hivyo weka kwa Ramadhan, utafuturisha watu na utalisha maskini, ibadallah. Na kutaja tu mfano wa salaf salih na Qur'an Ramadhan, baadhi yao na ni wengi. Imam Malik, Imam Darul Hijra, ikifika Ramadhan yatazil anil hadith wa kul ma yushghiluhu an alquran, kila kitu yote itafanya asisome Qur'an, anaanza kusoma na kufunza Qur'an. Imam Malik. Sufyan al-Thawri, idha daqala ramadan taraka jami' al-ibadat, anawacha ibada zote. Wa aqbala ala qira'ati alquran, na anakimbilia kusoma Qur'an. Wa kana Muhammad ibn Ismail al-Bukhari sahib as-sahih fi yaqtim fi ramadan في النهار كل يوم ختمه. امام بخاري كل سيكو يا رمضان
anamaliza Qur'an yote. Wa yakumu ba'da tarawih, ba'da salatu tarawih, kulla thalatha layalin bi khatma. Anamaliza Qur'an mchana kila siku, na usiku kila usiku tatu anamaliza Qur'an. Imam Bukhari rahimahullah. Wa kana Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair yakhtimu al-Qur'an fi kulli laylatayn, kila usiku mbili. Na mnajua Imam Bukhari kisa yake, Ramadhani yake ya mwisho alidhulumiwa, alifukuzwa na Isabur, akafukuzwa Bukhara, akaenda akafukuzwa paka Ramadhani yake ya mwisho siku ya Eid. Aliomba dua akasema, ya Allah, kad dhaqat bi ad-dunya bima rahubat, dunia imekuwa ndogo kwangu, faqbidhni. Alipopiga step kidogo akafariki. Hiyo shida yote amepitia, alihakikisha anamaliza Qur'an na anaisoma vizuri. Wa kana Zubayd al-Yami idha hadhara Ramadhan ahdhara al-mushaf wa jamaa ilayhi ashaba. Ana yani hii yote Walid ibn Abd al-Malik, ambaye ni kiongozi wa Islamu, alikuwa anamaliza Ramadhani yote mara 17 Qur'an. Ibadallah, na ibadallah, Abu Awana الوضاح ابن عبد الله اليشقري شهد انا سمع شهدت قتاده للمونا قتاده يدرس القران في رمضان انا فنز قران وقت رمضان وكان قتاده يختم القران في السبع يعني مرس كل ويكي انا مليزا قران اي كل سبع ليال يقرا قران مره يعني سيكو امبازو سيوز رمضان واذا جاء رمضان نس يكوجا رمضان khatama fi kulli thalath, baada ya siku tatu. Na Rabi' ibn Sulaiman, mwanafunzi wa Imam Shafi'i, anasema nilimuona Imam Shafi'i akimaliza 60 khatma, yani kila siku anamaliza Qur'an mara mbili, na wakati sio wa Ramadhan, kila siku anamaliza Qur'an kwa mwezi siku 30. Fa bihaula iqtadu, tujifananisheni na hawa. Fa inna tashabbuha bil kirami falahu. Ibadallah, na mwisho ni nasiha kwa aimmat at-tarawih, wale watu ambao watasalisha tarawih. Ibadallah, ujue wewe ni imam unaswalisha watu, na ujue utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, kuwa na ikhlas na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi nafanya kumridhisha Allah. Na maulama wanasema mtu ataswalisha tarawih kwa kuitisha mukabil pesa, afukuzwe kama vile mbwa wanafukuzwa, na asipewe hata ndururu. Lakini watu wakiamua kumpea, anaruhusiwa kuchukua. So aimati tarawih, usiambie msikiti kwamba msiponilipa 200,000 siwezi kuswalisha, huyo mtu msimlipe. Bal salat khalfahu la tasih. Maulama wanasema, Imam Ahmad aliulizwa, unasema aje kuhusu mtu ambaye anaitisha mukabil kuswalisha tarawih? Akasema, a'udhu billah, tunajikinga na Allah na mtu kama huyu. Kwa hivyo ukipewa ni sawa, lakini wewe usikuwa wa kwanza kuitisha. Jambo lingine, soma Qur'an kwa tadabbur, salisha watu kwa uzuri, usiharakishe, usikatekate ayat ili watu wakwambie mashaallah wewe swala yako ni fupi ama swala yako iko hivi. Swali sala ambayo hautarefushia watu, na pia hautapunguza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. At-takalluf bil aswat, kutakalluf na sauti ambayo sio yako. Hii ni kitu maulama na maulama wa Qur'an wamekataza, na ni aib, kwa sababu bado utaingia kwa makosa. Wewe soma ile sauti Allah amekupatia. Jambo lingine, albuka, kulia kwa wingi sio katika adabu ya kusoma Qur'an. Ndio, Qur'an iko na athari yake. At-tadabbur na kusoma Qur'an ni aula min albuka, lakini mtu akiathiriwa na Qur'an anaweza kulia, lakini sikuwe kilio ambao itakalifisha watu ambao wako nyuma yao. Maulama walikuwa wanalia, lakini hungejua kama wanalia. Kwa sababu ya nini? Vile yani utaona tu kwa macho yao machozi inatoka, utaona tu kwa uso yao athari ya kilio, lakini utaona maulama wakilia kwa sauti. Ibadallah, na pia la taghtar bikathrati almaddahin, isikudanganye wengi wanakusifu, na ujifanyie dua ili Allah akukinge na watu kama hawa, kwa sababu wengi watakupatia ain na wengi ni husad. Na Allah hifadhi makorao wetu
katika hasad. Jua umebeba kitu kubwa ambao ni Qur'an. Na Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishie kwa lile lilo la khairi. Ibadallah, ala wa sallu wa sallimu ala nabiyyukum al-mukhtar. Haytha marakum Allahul Jabbar. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala al-nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Innaka hamidul majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحفظ واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اخذل الشرك والمشركين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، واصلح أئمتنا، واصلح عبادك المؤمنين يا رب العالمين. اللهم قنا من عذاب النار، اللهم قنا من عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم اجعلنا من الذين يصومون هذا الشهر إيمانا واحتسابا. اللهم بلغنا ليلة القدر إيمانا واحتسابا يا رب العالمين. اللهم وفق جميع المسلمين لما تحبه وترضى من الأقوال وأعمال يا حي يا قيوم. اللهم اصلح لنا بطانتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن لإخواننا في فلسطين عونا ونصيرا. اللهم انصرهم على أعدائهم يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم، اللهم احصوهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم عهدا يا رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.